Imekuwaje mtoto akaletwa hapa na ameaga? So ilikuwa ni asubuhi. Yes. Mshirika kwamba Mungu amesema kwamba mtoto hajakufa bado roho yake ingali. Kaambia kwamba Mungu anasema asizikwe, tuende hata madhabahuni, tungaje muombe, baada atafufuka. So nilikuwa nikimuombea. Yes. Atajiona nini utakam, lakini naamini Mungu atakatenda. Hata kwa vile Mungu alikuwa anafufua. So tumeongoja, tumesubiri. So kaza kama sika tayari kaza kati ni sawa, lakini Mungu anasema kwamba Mungu anatakatenda na atakafufua. Imani yako ni gani? Imani yangu Mungu atafufua. Hata Jairo alifufuliwa. Lazaro alifufuliwa. So mimi sina upingamizi wote. Yeah. So wewe unakubali mtoto aende azikwe ama tuendelee na maombi? Mtoto azikwe. Mtoto azikwe. Mimi najua kwa Mungu atakufuanga. Watoto wanafufuliwa. Ukata Biblia, Lazaro alifufuliwa. Lazaro alifufuliwa. Na kaza tumekuja asubuhi tangu saa 1 mpaka saa 8 bado hajafufuliwa. So kia nikasema kwamba mtoto atakachukuliwa hadi atazikwe. Maana tuzi tukamwokozi Mungu. Mungu anatimisha ngwi. Mungu mwenye mapenzi yake. Akiwa ni vizuri amuvue, ni sawa kama si asimuvue. Mapenzi ya Mungu. So sisi tuko tayari. Kama ni kuzikwa aende azikwe. Hatua nyingine. Na tumeongoja na masaa inaenda. Na kizidi mahali pale mtoto atanuka. Si ndio? So mimi niko tayari kwamba mtoto aende atakazikwe. Maana sasa pingana na serikali. Yeah.